Haleluya, mtu wa Mungu, na wakati huu ni jioni kabisa kama unavyoona. Na nimetaka nitoe clip kwa sababu ya yale ambayo mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile ameweza kuyatenda kupitia Mungu aliyeweza kumtumia. Kwa sababu nikikumbuka hapo mwanzoni jile vile nilivyokuwa na mawazo machafu, nilivyokuwa najichua, nilivyokuwa na matusi. Yaani nilikuwa nilipiti neno moja ukiliongea unalisindikiza na tusi, neno moja ukiliongea unalisindikiza na matusi juu. Lakini kwa maneno ambayo alizidi kuyaongea mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa ile ujasiri aliweza kusimama na injili katika namna nyingi za yeye kugoma kusajiliwa, lakini bado aliweza kusimama na Mungu, akaweza kunielekeza namna ya Mungu alivyo na jinsi upendo wa Mungu vile ulivyo mkuu kwake, na hata vile alivyobadilika yeye, alivyosaidika yeye, na mimi ikaniingizia imani kupitia, nikapata imani kwamba na mimi mawazo yangu mabaya nilionao juu ya wanawake inaweza akatoka na akasafishika kabisa. Mawazo yalikuwa yanapelekea mimi nijichue, nijizini, yakatoka, yakatoka, akasafishika kabisa. Kwa naongea clip, naongea kwa nini mimi nitasimama na Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa nini mimi nitasimama na Mbarikiwa Mwakipesile? Hapa sitataka nishika hata Biblia kwa sababu vile nilivyobadilika mimi ndivyo Biblia ambayo ilikuwa inalenga nibadilike. Na ndo lengo na kusudi la Mungu, na ndo lengo na kusudi la kuabudu. Kwa mimi nitasimama na Mbarikiwa Mwakipesile kwa vile ambavyo amesaidia ufahamu wangu kusafishika, fikra zangu kusafishika, hisia zangu kusafishika, kinywa changu kusafishika. Si mimi tu, wako wengi ambao wamepona, wako wengi ambao wamesaidika. Hapa niko na ndugu yangu Amosa, ataongea mwishoni baada ya mimi kuongea maneno haya machache. Alikuwa kichaa, ameweza kusaidika, lakini mimi nitasimama na vile ambavyo nimeweza kusaidika, kwa sababu siwezi nikaacha kusimama naye, kwa sababu sitaki kurudi tena kule kwenye yale mawazo machafu. Tukimwona mwanamke usha download picha, ukisharudi uko na kujichua, hapana, mimi yale maisha sitaki kunirudi. Yani sitaki nirudi na mtu anipe hela, hata mtu anipe hela sitaki kurudi kwenye yale maisha. Kwa hiyo mimi nasimama na Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu ya vile ambavyo ametumika na Mungu kuleta msaada mkubwa katika maisha yangu. Ameleta msaada mkubwa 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 mno ambao mimi sikuwahi kutarajia, kwamba upo wakati mawazo yangu yanaweza kusafishika, uko wakati ambao mawazo yangu yanaweza katakasika kabisa, kamtazama mwanamke kwa sura kama vile alivyo yeye anavyojiona mwenyewe. Hapana. Hapana, mimi nakataa kwamba kuna namna nyingine yoyote. Kusoma nilikuwa nimesoma, lakini hakukufanyika msaada kwa namna yoyote ile. Hakukufanyika msaada kwa namna yoyote, lakini kwa elimu ambazo alikuwa akizitoa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, hapana, zimeleta msaada mkubwa kwangu. Kwenye ufahamu wangu zimeleta badiliko kubwa. Akili yangu sasa imetulia, inafanya vitu kwa akili kubwa, inafanya mipango kwa akili kubwa, inafanya vitu vinaenda, vinapangika, vinaeleweka, maneno nikiongea naeleweka. Uso wangu umebadilika kabisa, kwa kama mzee. Alikuwa kama mzee kabisa kwa sababu ya dhambi. Lakini kwa maneno ambayo aliongea mtumishi wa Mungu, sura yangu imekunjuka kwa sura kama hii. Hapana, mimi nasimama na Mungu wa Mbarikiwa Mwakipesile sana, nasimama na yeye sana katika hatari yoyote, katika namna yoyote, nasimama naye sana kwa sababu amefanyika msaada mkubwa, na ameleta tumaini kubwa na la ajabu katika maisha yangu. Basi kwa sababu ya muda ni mchache, lakini wakati muda atakavyozidi kupata nafasi, nitakuwa natoa sababu nyingi sana. Yani ziko sababu nyingi, nikitazama magonjwa kwa na yeye, mafua yanaingia muda anapotaka, yanatoka siku yanapotaka, homa zinaingia muda zinapotaka, zinatoka zinapotaka zenyewe. Lakini kubwa kuliko ni vile mimi nilivyoacha kujichua. Yani kubwa kuliko hata nilivyopona, nilivyosaidika. Ndio maana mingine nataka kuyakumbuka, kwa sababu vile ambavyo mimi nimeacha kujichua, nilijaribu kwa namna nyingi sana. Yani kile ni kitendo cha aibu sana ambacho mimi sitamani tena kurudi kule. Kitendo cha aibu sana sana, kitendo cha uzalilishaji, kitendo ambacho kinakufanya uonekane ni mpumbavu sana. Kwa mimi, yani mimi kule sitamani nirudi tena, yani kwa namna yoyote sitamani nirudi kule. Basi acha nimruhusu mtumishi wa Mungu anaye Amosi aweze kuongea kidogo hapa, kwa nini atasimama na Mbarikiwa Mwakipesile. Basi mtumishi wa Mungu, unaweza kuwapa watu ushuhuda kidogo, kwa nini wewe utasimama na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile? Kwa kweli, kama ndugu yangu alivyosema hapo mtumishi, kwa kweli mimi nilikuja nikiwa kichaa, baada kumfuatilia mtumishi na kukaa malango kama haya hapa, niamini nikasaidika sana. Lakini kubwa zaidi ninachomshukuru Mungu kupitia mtumwa wake, ni yeye alivyo ni handle mimi, kukaa na mimi, hakuogopa hatari yoyote ambayo itakumkuta. Kwa sababu moja, kukaa na mimi nikichali, ningekufa, ningekuwa juu yake.
Pili angekaa yani wazazi wao wangesema hizi tumekuachia mtoto, lakini ninachomshukuru sana Mungu ni yeye kujitoa kujidhili kwamba nikae na mtu huyu kwa ilipo siku atapona. Naam. Kile kitendo cha kupona mimi ninamshukuru sana Mungu, pia namshukuru sana mtumwa wake. Naam. Kuacha kukaa na mimi kwamba jifunze hapa. Kwa fujo zote zilizozifanya alivumilia. Yaani fujo zote nilizozifanya zote. Mimi ni kuwa mwingine anafanya ibada mimi afu naanza kuimba. Yeye wanaimba mimi naanza kuomba maombi afu kwa sauti kubwa na pauke kwa sauti. Yaani unakuwa unaenda kinyume na vipindi vinavyoendelea. Vipindi vinavyoenda mimi naenda kinyume kabisa. Wale mwingine naingia kwenye viti chini kwenye viti kabisa ya viti, mimi natembea katikati ya viti. Afu naenda kutokezea mbele madhabuni. Madhabuni kama kule. Lakini nachomshukuru sana Mungu ni kama miezi kama 8-9 hivi ndio nikaja kupona kichaa changu. Miezi 8, miezi 9 yote anakuvumilia tu. Yeye ananivumilia tu. Ah, pala mtu wa Mungu tutasimama. Unapata kwake vitu vingi nilipata kwake. Kila kitu. Hakukata tamaa. Naam. Yaani mimi sikuwa na msaada yani kujisaidia mimi kama mimi mwenyewe. Kwamba yani niende niweze mtaani nifanye kazi ndio nijilishe, hapana. Chakua nikiwa napata hapa. Na kazi zote ambazo zilikuwa zinafanyika, lakini wakati mwingine alikuwa na anatingwa na majukumu yake mwenyewe afu anakuja anatingwa na mimi wakati mimi mtu mzima. Naam, naam. Mimi namshukuru sana Mungu kupitia siona, lakini tuko hapa ndio tunamwagilia. Hii ni elimu yake ambayo ametoa kanisani. Anasema hizi mboga tunapanda mboga. Hii tuwe tunakula wenyewe, tunapanda mboga hatumpi mchungaji. Sisi tunakula mboga zenye kijani kibichi kabisa. Eh, tunapanda yani sio za atumpandie, yani tunapanda za kula sisi. Sisi wenyewe tunakula sisi wenyewe. Mimi hicho namshukuru sana Mungu. Amen. Ah, mtu wa Mungu. Hapana. Yaani hapana, yani kwa namna tulivyosaidika mtu akae na kichaa kwa siku zote hizo. Akae na kichaa mvumulie, alafu mwisho wa siku tuje tumwache, hapana. Yaani wazazi wetu wasingeweza kutusaidia tulivyosaidika hivi. Yaani walijaribu, ni kweli walitupenda, lakini walifika namna walikwama kwamba tutafanyaje na sisi uwezo wetu umeishia hapa. Lakini kwa sababu muda ni mchache na saizi ni giza inaingia, basi siku hata siku utakuwa unapata nafasi, kwa sababu sisi katika malango tumesaidika sana. Shuhuda ni nyingi na leo tena Mungu ni mengi sana. Hatuwezi yani muda hautoshi kumaliza kuongea. Basi tukutakie neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Hatuongei haya kama kuleta namna yoyote ya fujo, hapana. Tunaongea kuongea uwezo wa Mungu na ukuu wa Mungu uliotendeka katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.